Praise God, watu wa Mungu. I really appreciate your support. You have been a blessing into my life, into my channel, and I want to take this opportunity just to thank you and to tell you that just continue supporting me. And I believe in whatever you do, God is going to pay you. This time I want to tell you that tafadhali, watu wa Mungu, wacha tuwe na bidii, wacha tujitume. Tusipende usingizi sana. Usingizi ni umaskini. Na mtu yoyote ambaye analala sana, huyo mtu hufa maskini. Kwa hivyo tafadhali, hata jinyime. Take time, fanya kazi. Ile kazi ambayo Mungu amekupa. Because the Bible says, God will bless the work of our hands. Kazi ya mikono yetu. So please, jihusishe na kitu. Hata kama ni kuosha nguo, hata kama ni kuchotea mtu maji, any work, usidharau kazi yoyote, fanya kazi yoyote, ile bora isikue illegal, hapana. Ikue kazi ambayo ya kwamba inakubalika, kama ni kuuza, kama ni kutembeza vitu, hawking, fanya kazi yoyote, naye Mungu atakubarika.